nyakati mbaya. It's a very bad time. Kuna kanisa zingine. Nilikuwa nafuata mtumishi mmoja kuna iko wakati anashuhudia. I was watching one prophet. Anasema alikuwa na kanisa kubwa. He says he had a big kanisa church. Hata alipeleka katika ulimwengu wa giza. Alimwambia kwani anasema kwani sio kwani alikuwa anamwambia. He was given a condition. Usikuwe na uhubiri mambo ya kwenda mbinguni. Don't preach about ambia watu mambo ya baraka, fufua prophetize, kwa vitu vingine. Lakini mimi mambo ya kusema mbinguni achana na hiyo. Everything to do with the kingdom, just leave it aside. Amen. Amen. Fungua macho. Open your eyes. Fungua macho. Open your eyes. Ulitoka na Yesu wako mbali. You're coming with your ulipanda milima mkashuka mabonde. You went up and down. Una mambo ulikubali baadhi wanafanya wasema hivi tutarehisi wasema mimi siwezi kufanya vile. There are things you accepted because of Yesu wangu hatakubali. Nina Yesu. I have Jesus. Leo huyu mtu mmoja bure bure tu. For just a simple person. Asimame ku TV. To stand at the TV. Akufaragarishe na yule Yesu wako. And to distract you from. Huko utakuja ukuta huko na waza sema ungali naye kumbe hukwake naye tena. And you think you still have Jesus when you lost. Kwa sababu uwepo wa Mungu wakati unatoka mtu wa ajabu wake. Because when they wala hautajua siku. Goes away you will know. Utaanza kuona tu mwenye unaanza kufanya. Kule mbele kutaanza kuona masign. Just look at your actions and decide. Ndio utakuwa iko sawa ile siku yake na Mungu tena. And start thinking maybe I don't have Jesus anymore. Amen. Amen. Yesu huja kwa kishindo. God comes with force. Lakini utoka pole pole. But he goes out very silently. Amen. Siku atatoka hautajua. When he goes away you anakuja kwa kishindo. He comes with force. Utajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Utasema kwa lugha. Lakini siku ataondoka. Wala hautajua. You won't know. Utakuwa ni kimya. You will go very silent. Uko unakuwa chachao naweza sema uko naye uko naye. Kumbe alikutoka kansama. Fungua macho. Open your eyes. Siku ni mbaya. Usiende njia ya watu ambao wanajua kwenye wanaenda. Don't follow people who don't know. Uliza wanaenda wapi. Ask them where they go. Wewe na maneno yako wa Biblia uko nao. Usiache kama vile telefoni yako inakuwa nayo. Haibaki yake fasi. Ndio maneno yako Biblia nayo unachukua na iacha. Kwa sababu wanakuwa fasi yote. Kule kwenye wanaenda na kukazi nao wapi? Boko wako. Wewe na maverse yako. Unisha kwenda naye. Bwana atubariki sana.